Ni mahafali ya wahitimu wa darasa la 7 kwa mwaka 2025 katika shule ya msingi Kiabalisa kata ya Nyabionza wilayani Karagwe, ambayo yamefanyika Septemba 17 mwaka huu. Awali risala iliyosomwa na Nasiri Abdara kwa niaba ya wahitimu imebainisha idadi ya wahitimu ambao wamehitimu kwa mwaka huu na mafanikio walioyapata. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi tunaohitimu leo tulisajiliwa mwaka 2019 tukiwa wavulana 59 na wasichana 52, jumla 111. Mpaka siku ya leo hii tunahitimu wavulana 56 na wasichana 48, jumla 104. Wenzetu hawakuweza kumaliza na sisi, kwani walihama wengine kukariri madarasa na wengine kukatisha masomo kwa sababu za utoro. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi tunaohitimu leo tunatarajia kufaulu mtihani wetu wa taifa tuliofanya tarehe 10 na tarehe 11 mwezi huu Septemba 2025. Kutokana na maandalizi thabiti, bora na sahihi ya walimu wetu mahiri na wazalendo, tunawapongeza walimu wetu, kwani hawakutoka kutufundisha, kutushauri, kutuelekeza na pale penye mahitaji maonyo walituonya. Hakika tutawakumbuka na kuwaombea afya njema. Mwenyezi Mungu awabariki na awalinde. Penye mafanikio hapakosi changamoto. Katika taarifa ya shule ya msingi Kiabalisa iliyosomwa na mwalimu mkuu wa shule hiyo Mwesige Patrick Karoli, imebainisha baadhi ya changamoto zinazowakabili. 1. Upungufu wa vyoo wavulana matundu 10 na wasichana matundu 16, jumla 26. 2. Uchakavu mkubwa wa madarasa. Uchakavu mkubwa wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu na ofisi ya walimu. 3. Upungufu mkubwa wa madawati ambapo mahitaji ni 341, yaliyopo ni madawati 171, kuna upungufu wa madawati 170, hali inayosababisha baadhi ya wanafunzi kusoma wakiwa wamekaa chini. 4. Upungufu wa vifaa vya michezo, hususan mipira ya wanafunzi na jezi za kuvaa wakati wa kufanya michezo yao. 5. Uhaba mkubwa wa maji ya kutumia vyooni, kupikia chakula cha wanafunzi na matumizi mengine hapa shuleni. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa shule ina uhaba mkubwa wa maji ya matumizi mbalimbali hapa shuleni na upungufu mkubwa wa madawati, kwa sababu hiyo na kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba msaada wa kupatiwa miundombinu ya maji, samani za shule na mipira kwa wanafunzi ili waweze kuinua na kukuza vipaji vyao kupitia michezo mbalimbali. Hakika karibu mgeni mwenyeji apone. Mgeni rasmi katika mahafali hayo mwalimu Bruno Antidius Bruno, mkuu wa shule ya sekondari Kiabalisa na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera, kwa uwakilishi wa jumuiya ya wazazi ambaye amemwakilisha mgombea ubunge wa jimbo la Karagwe na waziri wa mambo ya ndani Innocent Bashungwa. Hapa anaeleza jinsi mheshimiwa Bashungwa anavyoguswa kutatua baadhi ya changamoto na kuwataka wazazi na walezi kuendelea kuwa waangalizi wa wahitimu. Kwanza ninamshukuru kwa sababu pia ameona mimi nastahili kuja hapa. Lakini pili, zimezungumza changamoto nyingi sana hapa. Changamoto nyingi sana, lakini kubwa ambazo nimeziona hapa ni uhaba mkubwa wa maji ya matumizi mbalimbali hapa shuleni, lakini pia upungufu wa madawati, kwa sababu upungufu wa madawati pamoja na maji na vifaa vya michezo, kwa maana ya vyoo na vitu vingine, zipo taasisi mbalimbali zinaweza kusaidia. Kwa hiyo leo hii amenituma mheshimiwa mwalimu mkuu pamoja na bodi yako kwamba yeye atachangia shule hii ya msingi Kiabalisa shilingi milioni 3. Baadhi ya wahitimu wa darasa la 7 nao wanaeleza furaha yao. Kwa majina naitwa Jordan Egbert, nafurahi kuhitimu darasa la 7. Nitakapoenda sekondari natamani nifaulu vizuri, maana na ndoto za kwenda sekondari. Nawaomba wadogo zangu waliobaki, naomba mtunze nidhamu, waheshimu walimu pia na nyinyi wataheshimu. Kwa majina naitwa Karumna Emmanuel Simoni Rulemereza. Nina furaha kuhitimu darasa la 7 na ndoto yangu nataka niwe soja. Nimefurahi, walimu walikuwa wanafundisha vizuri, naelewa. Kwa kweli nimefurahi sana na walimu wangu. Nikienda kwenye jamii nitakuwa na nidhamu bora. Na waasa wadogo zangu wote wanaobaki shuleni waendelee kuwa na nidhamu nzuri, waheshimu walimu, wasome kwa bidii. Nikiripoti kutoka katika shule ya msingi ya Kiabalisa iliyoko katika kata ya Nyabionza wilayani Karagwe, mimi ni Jovinus Ezekieli wa Karagwe Media.